Rasta. Rasta. Habari ya leo? Let me call in a few. Rasta. Hapa tuko na taarifa kemke. Mnaona Rashid Abdalla before asome zile zake za jioni. Tulikuwa tushasoma hii. Mnauza news. Ah, tunauza kila kitu. Sema ile kitu unataka. Nimekuambia staki zozote. Sema kitu unataka Rasta. Wewe sema kitu unataka. Unajua shida yako inakuaga mama. Badala tu uongee vizuri, utaki kuongea. Mimi kwanza ninaona nikikuudhia masidoria hivi karibuni. Juu ile mama inakuaga imekusumbua wewe. Rasta atakwambia kitu moja. Mi Nairobi mimi ndio nimeconnect watu. Unaona huyu jamaa akawa shuyu. Mimi nilimconnect na hiyo kawashi yake. Walai. Mimi ndio nilizia watu wa petrol station hii mkiwaja waeke ndani mafuta. Walai. Mimi ukitaka baka sidoria. Na mbona unanifuataka kila mahali lakini? Wewe unanifuata kila mahali. Fuata nyuki ule asari. Mko ni mimi ndio nyuki. Unaduga mtu na kisonono. Hawa sana watu wamekufuata simu wapee miba. Sema kitu unataka Rasta. Mimi sasa nakwambia niko biashara na utaki kununua kitu. Sasa naweza pata nini? Watermelon. Watermelon huwezi pata. Sasa umesema kila kitu unauza. Wanaume wenzako wakiuliza hapa wanataka Black Label, mafuta ya gari. Darius, Red Bull na hizo pombe za pesa mingi. Wewe unakula matunda. Kwani wewe ni mtoto Rasta? Sisi ni watu tunapenda kanisa bwana. Ninataka kuwa healthy. Nimekuwa nikikunywa pombe siku mingi sasa hivi nataka. Hakuna. Mara umeokoka, mara pombe healthy. Sasa bwana yuko kanisa. Wewe ni youth leader. Wewe ndio. Kumbe nimekuwa nikisikia habari watu wanapewa mimba kwa kanisa. Kumbe ni Rasta. Yaani unasikizi unaenda kanisa. Mimi hata nikwambie kitu moja. Wewe kaa uko na chuki na mimi sema. Hebu yakelea kwanza deposit one hapa nikupea watermelon. Wewe ndio uliniuzia hizi viatu na saizi imetokana. Unaona nza kichinku. Hapa watermelon nikelea deposit hapa. Deposit ni pesa ngapi? Weka hiyo 3000 nikuletee watermelon lori mbili. 3000? Wewe ushaiona mama akienda reba bila miba. Lazima uwekelea deposit ndio upate kitu unataka. Sasa deposit ni 3000. Sasa nikuletee lori nzima ya watermelon. Sio kitu unataka wewe mzee mkubwa na Dave hadi ndani ya macho bado unataka watermelon. Shida yako unaniuziaga na matusi. Hiyo ndio shida yako. Ndio biashara ikue tamu. Mimi siko kufanya usote. Una hasira juu umesota unakuja kuniekea hasira zako. Sio tunasoma, tungekuwa tumesoma tungejua kama corona iko Kenya. Sasa wewe unakinga corona na forehead. Hata nywele yako inamelea kwa kisogo huko. Na wewe yako tuanze kuogelea nywele yako. Uliosha mwisho lini? Cheki mimi ni watu cheki twende. Wewe ukipata cab siku moja unajiona Nairobi venye umeenda na wewe unaweza panda cab. Mtu amekaa hapa nyuma si ndio anakulipia? Unadhani atujinyi vijana wa Nairobi mnaga kitu? Wewe unapanda si wa mama wa watu kwa kijiji, unapanda wa mama wenyewe kwa kijiji ukiwapandilia miti kama ni viri. Kwa Nairobi hata zimeshida mtaro umeruka. Ah wewe sasa wewe umeanza matusi. Na sipendi hivyo. Wewe fanya aje? Mimi nimeenda. Yeye ndio watu mnatuibia hii Nairobi. Wewe cheki nani? Nikikataa kununua kwako acha hasira. Nini hasira mingi? Na kujua. Toa hapa hiyo macho yako ya Paul Muite. Na utakufia kamiti wewe. Unakaa wale wazee wa njuri ncheke. Mtoto wa President Miba na uta. Wewe tumeenda bana. Energy Radio.